Coach, mina dai kuomosha. Pele kena mtrapa mjini utawachosha. Amejeka juvlo wako chini ya wezi tosha. Na ganji zaungu chafu tuko kilimani kuziosha. Backman you ni insane. Auchalivlo umejaza mtu mzima yo aten. Uwaga ni marathon ni shugli flani ya iten. Ukichelewa umechelewa isha gulwa ni iten. Kawezi bifa kulehen. Mwanisa waku kama rudi darwa shikepen. Sivo jitepa sana mdomo mingi CNN. Watoshi mboge unga paana kubenten. What goes up hafi come down. What goes around hafi come back around. Me tell them freaky, freaky like this. Freaky, freaky like this. Why you freaky, why you freaky like this? Why you freaky, why you freaky like this? What goes up, half it come down.